Aya, wacha ni mwite mjumbe wenu, anaitwa Ndindi Nyoro, atusalimie. Tonyorokia Kiharu. Tonyorokia Kiharu. Tonyorokia Kiharu. Umuthi. Asanteni sana. Thank you muno. Eno muna na kwa munene. Eno muna na kwa munene. Ah, letea mudosi moyo kama ni kuzi mnapea mudosi leteni. Sawa. Ikifika hapa ni sawa. Uifikishe hapa. Haya, hiyo ni zawadi ya president. Haya, tuwapigie makofi tafadhali. Na mbuzi ikine hapa ya president. Eee. Aya. Bas, imefika. Imefika hiyo. Oya, kuja usalimia mtosi wewe mwenye mbuzi huyu. Tafadhali salimia president. Huyu. Huyu jamaa wa boda. Huyu. Kuja bana. Ukageleja mwenye hakia tiyo mwuzi. Kaidia mwana nena guoko. Aya, makofi kwa kata wadhali bana. Aya, sawa. Mwana nena mwana ni akoki wa luhu. Oneno ni sawa ni gothiyo. Ni gothiyo na yoto. Aya. Aya, kiroga. Chukulia mdo siyo bana. Aya.